Hizi ni makaratasi zako zile zimeconfirm kwamba mgongo yako iko na shida. Ikaonekana mgongo wangu uko na shida. Yes. Mishipa imeanza kuoza. Na kula nimelala kwa sababu siwezi hata kukaa chini. Sasa umekuwa ukitumia pia kwa mgongo? Nafunganga mgongo. Mimi nafunga wakati wote. Hata kama nimelala nakuwa nimefunga. Na nafunga huko ndani nguo inakuwa juu. Mbuzi niliuza juu ya ugonjwa. Kuku hakuna. Yes. Hata vitanda, hii nyumba haina vitanda. Yaani nimemaliza mali zangu zote. Nimekumaanisha kwamba umeweza kuwa ukiuza kila kitu kwa sababu kaweza kupata pesa ya kutibiwa mpaka kitanda. So mpaka kitanda. Maana yake unaweza kufika kulala hapa uulize mpaka kitanda yake yenyewe unakalia. Mimi hata sina kitanda ya kulalia. Sasa mimi ni hapa mnaniona na kulala hapa mchana na usiku nalala hapa hapa. Hii ndio kitanda yangu. Wakimsaidia apata matibabu tutashukuru sana. Kama venye unasikia hiyo jina ya Real Care ni kukia watu ambao sisi tunakia community. Okay. Ndipoza siku ya leo tumeweza kufika hapa.